Shabiki.com ni marugurite utugata wa guthaka kuhitukira mutambo wa SMS. Mufango uyu ndurabatara internet niguo kuingira gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki.com mbau. No ũhũthĩre thimũ o yothe. Kuingira mũthako-inĩ ũyũ ũrabatara tu gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ wandĩkĩte SJM hash. Na no ũtũme mbeca kuhitukira rũrenda app kana namba ya paybill nĩyo 2993633. Shabiki.com ni meguthiĩ na mbere kurehe mutugata makĩria. La yetu kubwa kusema kwamba Shabiki.com sasa imelaunch jackpot ambayo unaweza cheza kupitia SMS. Na ni rahisi sana kucheza. Na hii imekuwa ni kwa sababu ya wananchi wengi kuulizia wangecheza vipi. Na kucheza hii jackpot unaweza cheza na simu yote. You don't need to have a sophisticated phone. Ti lazima uwe na simu ya hali ya juu. Ukiwa na kabambe, kutoka kabambe, bora unaweza tuma SMS. Unaweza cheza Shabiki jackpot mbao. Unachohitaji kufanya ni kutuma SMS SJM hash bila kuweka nafasi katikati, na utume kwa nambari 29063. Na si lazima uwe shabiki sugu wa kandanda kushiriki kwenye hii jackpot. Ni rahisi sana kucheza kwa sababu unaweza tatuma SMS SJM hash auto kwa nambari 29063, na system itakufanyia selection yenyewe automatically.